Yeah, vile anabonga, I think comfortably to move you on nini ndani. Because I think ndio siwezi, ndio si struggle, because nimi notice unakuja hivi. So for that to move. Kujia isa ino inipate huku. For that move, eh. Nala? Ama mini behave. Sisa move closer. Ama ni behave tu. Ah, wacha ndai kwa hivi ndako. Wacha niike mkono hapa. Kwa maximum. Wacha niike mkono hapa. Mof. Wacha niike hivi, nitakuwa rada. Sawa, sawa. Okay. Asi, but we avoid kunini. Eh, nitatostara kwa maiki. Noise inza kuwa. Kwetu hivi. Sawa. Atiki mimi si atagi. Hii ndo katawe yako. Tiki kwa tuneza kila tuneza dutu ni kuipush. Eh, hizi ndo. Sijui kutumia mic, mazee nafundisha sijui kutumia mic. Staki enda chini. Iende sana. Iya, nuna cheki. Angalia. Apo. Apo chini sana apo. Kwa chini. Yeah, apo. Apo kwa sawa. Sauta kwa rada. Yeah, si zguza. In case of anything. Sawa. Takwa tu hivi. Yeah. Okay. Tuko tayari? Yeah, aya sasa tuombe mzee. Acha niombe mzee. Okay. Sawa, sawa. Mzee mwezi wa Ramadhan. Okay. Mwezi wa Ramadhan. Itakuwa poa kwa zii sasa hivi tunaweza itumia kata sasa tutashtuka sasa aliombea. Eh. Sawa, sawa. Okay. So, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu tunakuja mbele yako na kwa neema yako, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, hatuwezi fanya hii shughuli yote bila wewe. Wewe ndio mwenyezi, wewe ndio mpangaji, wewe ndio mwamuliaji. So tunakuomba utuongoze hii podcast yetu ya leo iko nini iweze kuwa successful, kila kitu iende smooth, sound iko check, camera iko check, kila kitu iko check, na audience ambao wanaona maybe wanaweza jifunza kitu moja mbili tatu. Sina mengi ya kuomba, sa God, naomba bless hii maombi yangu kwa machache, naamini na kuomba. Amen. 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 Okay, okay. Yeah. Jaya na alikuwa anangoja kwa jina la Yesu Kristo aenda gizani. Ah, iko sawa. Eko nene. So tuanze? Yeah, yeah, yeah. Yeah.